Yo, it's Vipi Wadau. So niko na swali. Do you believe if you watch a movie, a horror movie especially, it can affect your life in any way? So kuna hii movie wasi wamekuwa kibonga kuhusu. The movie was produced a long time ago. Iko na kitu ka 20 years since it was produced. The movie inaitwa Untram, The Way to Hell. Inasemekanaga the first audience, the first 56 people wale walikuwa kwa theater wakiwatch hiyo movie for the first time, they died. Walichomekea kwa hiyo theater, yani fire. Nikizo projector zilitoa nare, wase wakaban huko ndani ya theater. No one was saved. 56 people died in there. Alafu ikakaa for a while. Wase wale walikuwa wameiproduce wakaipeleka place zingine, wakaipeleka ma directors wengine ndo ikuwe published. Kuipeleka wale madirekta kukataa kuipublish on air, walided in a mysterious way. So inasemekana gukiochiu movie una dedi. I watched that movie, niko nayo. Nitacha link hapo hivyo kwa comment section. It's kinda scary, utajionea. So this is not for those people who are not